ke doragia aa tana sharia kwa oi matigeota nikioda kiwa baku mwana nigorere goda ingado kana tehogorere odiwa kumwani. Hi my fans wangu, mimi naitwa Faith Gare. I have been nominated kwa category ya best talent. Naomba please mnivotie, just comment kwa hiyo link yangu, go to YouTube, comment, like, and I know God will bless you. Thank you.